simplex moves. So I got a good one live with Chillspot and come live with other become more real. I can use for this for first of the one is Tambogasm. Tambogam, I wrote Mango Maputara, and I was young. I tell Mango. I was Tamboga, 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 I took a piece of piece. I wrote it is the Chimuri guys. Yagan inspires could be the Makitari. The Kumunacho Pisa, which was a Bena boy. The Tonga would be the one, Marilla Pasilino. Marilla Pasilino and you almost didn't have a battery. And I was thinking about a battery and going to follow Chase Bena boy. Mumu looked at the moon, he seems Baba. We send the shoe of Bana, we send members in dance, we send member in a group. Member gospel, we send a point to be the music, genuine music, moons above. So we run the bush with women and movies. And we do in Bana, the shoe of Wimbana. But you are not a woman in Bana in the moment from the side. To decide my shower was a power partner. No one has let go of my studio, no marriage and no charge. I'm a gratuity, a quantity marriage. It wants to tell my price. But I want to marry a tangle about 10 years. Gratuity is not a day. So, two born and two born of marrying, so to ask every day to one wants a way, the name of a piece of a book, and then under the music. You look at the woman of Vogonos of Nemo, you go. Kind of drink from his own name, you open by two pieces. So do not have a piece of good burial. But in your demand, you can actually good dealers have a marketing strategy in Game Pass. So do one more draw in the game. I shall know my studio more. We are getting on a simple side. I don't gonna choose good or no cheat. And a military charger. Do my studio and get a bum me push with him by break home. Miss Gabon wants to spread the very fast. Saka Chumbro Chamber and Hobo only in Chumbro the Christ. Basi kuhuma studio mwumbaga na gawari kukuna izuyo. Kutu mwanzi wangu tiji, anu mwumba kutichi, usatu wangu tiji mbila panzi. Da mwuneza kanzi mbila panzi ya mwumbwa jineni. Anu mwumbwa na mbawari kukua chungu, na mwumbwa na maanda kabla. Tista stiji wanzi wangu tiji mbila mwumbwa. Kudari kani nji watu mfunga wa mtani mawaziti. Nga kutu kukua na mwini. Sanda upu wate mwumbwa. Anuweza ndu kwanza kukua kuni wa gararu mwumbwa stindu yukusu. Katika mpita kwa shingi mtumizi yedu isu sikuwanze kulicha international level kwa zutiru wone mungu yese pasirini sisi nituwa o masalada na hipo upawa sisi nituwa ona luinda tukwaza kwa tira mungu asikune uwa warukua chile kushulu upinda minda astio adweza nika wapinde ikuti so wafunga kutwita kwa wate jesu mungu funga mwana ndi gandinde kwa ningenda iku. Na chinga zoramba ramba ubati, mungu wa saifu uti mwenda. Kuto ugono rukumbo. Lawa ugono rukumbo na mbo chukubiru wa ugona mamu. Chinza kaipa wa mbo chukubiru wa sasa bata. Manu walgunza wa sotu wa kaipa. Mungu wa kaipa mba kwenye. Saka chimbuenda yiku. Tuwenda wa. Right, Prophet Pasho ni doa na mfarira. Mkisiri wa farira, doa na mfarira. Saka sa wa mfarira kudawa wakati. Iwe uwe tishanditezi. Saka shangufana ni nuzi convict music ya ikoni ya. Kana uti
young man ya Wiz. Wiz angari Wiz. But anyone who anusaini. Sakandosha wakita pashu njava kwa ndiri ni. Hmm, utaka saini hini. Ni wangu nda zutora wakita unge angu na jamasa nda ataka saini masindi. Ni wangu kwa sakunfima. Lakini shibiripo between profit pashu njava ni choose between liberty. Profit pashu. Mani ndi mashiz Chillspot. Shinti in production ndo Chillspot ndo mwono mwono. Saka wani mashiz kutu. Shijide hiki uo shakari. Ani wano wawamu kona. Ndi kuwono mwono mwono waka saina nyingi na nyingi. Sofa ndo za angu cha master nini. Ndizo zi angu kana kanya langu. But you don't know is well. You should have a profit passion. You don't know about the one is well. You don't know about the one is well. You don't know about the one is well. That any project yet to get an uncle colors very soon. People put him on a good baby. I'm going to read the corona. It's a name at Kater, a girl, and Kuma siblings. Now, Kuma Jalava. She puts a car of two baby baba. I might get an account to manage a car. She puts a baby baba. Tinimu Shakari. Tikarwa, Kuma, and Wepatan. She puts a baby baba. Imu futi, ai sistera uma colaboradora hoje, a busca da natiti, é uma no futi de outro nível para subir a topati, já abriu a primeira vez, já tenho alguns outros que abriu a segunda, mas essa que tu vas o alemão mais tudo no projeto, vamos ver do que eu ainda não tenho sobre ele, vou ver o que eu tenho para não, imu na ex-wife, já abriu isso, se a alma colaborou na parte sofá, então não abriu isso agora não. Jangan utang aku bersedih. Karena aku lah, di mafol wazam untuk nanti ramai menjadi supporter. Da supporting doa akan aku share. Pasti ini, apa na naik untuk ni, apa na masuk tak aku ira, apa na masuk, apa na patut garasu, apa na mafte aku belajar. Da ini mungkin ini dalam di ZDM, mati JS yang power play yang diriza. Kutonga na tena maana na tijembali na bisha na itatuni vikendi na tukushira wani wawa tijishu geta na wama juhu tijizi tutendai tindi mungu tende sambeli ya pasina mimi zakara apana isusu ya zuka kusha kutungu wangu ushiri opa redio jinsi ya utele ya ulula mredio menu zuka tukushira wani ya unuple ya uma video yangu kwa ZBC yao awa ama kushi. Social media yangu pamoja na mimi zungumza mu follow up page ni kanzi Instagram na kanzi Ndunge Youth official team na kwa zoe mungu yuko amino na mwe sana kwa frame na tukie zoe mu unfollow yuo mu follow ni mwe na kwa frame isidini zoe pamoja kwa na mimi page ni kato ngi la siblings mungu mama mungu pamoja kwa tu. Page ni choose kuti mungu mama mungu kazi baza na tima. Any page la producer mungu zisi anipindi ndiye ita song, ndiye ndaite. Kwanza kupata ipapo, da njiana kani access ya kuliza song ya yusaka. Wenda pa YouTube mungu na sija uti, Ndunge Youth. Sino kula yusaka ipapo ndiye zamu. Chawona chisi ndi champu na mungu kwa napashi, biwa. Ndiye zamu.